Oh, kwanza janiambia ilikuwa mlima gani haswa? Mlima babu. Kutoka huko kwenda hivi hivi alafu Kanati. Hapa uende hivi mpaka ile mwisho pale juu. Oh. Eh, huko ndio kuna Mbaine, Mbaine yenyewe. Kanati. Ah. It is you, my friend. Then he comes and you hang in the corner and badly, Kusonga Karibu na Tamani. Ah! Eh? Bipi? Uyu ni rafiki yangu. Tangu nasale school. Yes, my guy. Anaitwa Mayuda. Eh, niita Mayuda wa kina Ntoidhara, aka Mr. Romantic. Lakini vile nimekucheki. Aki sasa you have never attend my heart. From lefty, it is here in the back in Boni. My blood is pumping from this side. Mayuda, huyu ni Zarika, mpenzi wangu. Hey, Zarika. Mpenzi wangu. Yani wewe ndo unedezanga hiyo banjero? Ah, round hii luluma watanitambua. Lakini nikuulize, Si utapatia kendi hata ataki, utampatia presa. Tulia. Tulia. Anyway, huyo mrembo huyo. Unaona huyo? Wazee wakiama wakimcheki. This morning, no controversy. Hiyo mlima hiyo, hiyo unapewa asubuhi. Don't joke. Yeah! Mwizi! Madama. What's wrong with you? You boy. Anyway, those are stealers of my neck. You can cut him for me. Hata wewe umeanza kuwa mwoga hivyo. Paka unaenda huko kwa Mayani. Wewe Mombasa ukufai my friend.